last weekend. Tufungue kitabu cha Ezra ambayo tulisoma kule weekend iliyopita. Auchiel, Matida Chiel Nyakabich. Sita ndogo moja hadi tano. Ndiko maranya saye wacho. Andika la Mungu lasema. Kwa mano Ruoth Darius maugulo chik. Kwa hivyo mnabi Darius alitoa terotarati. Mine omany ode kitepe man Babylon. Wakatafuta nyumba ya vitabu zilizo Babyloni. Kumanoka ni ya mwandu. Mahali walifadhi mali. Toneo kukiyudo. Na wakupata. To kitabu moro no yudi Ekbatana. Na kitabu kingine kilipatikana Ekbatana. Dala Ruoth manitire pin media. Muji wa mfalme anayeishi kule media. Nonde ikia kitabu nini ya? Iliandikwa kwa kitabu chenyewe ya kwama. Ruoth Kuros novolo chikuwa mkodi nyasaye man Jerusalem. Mfalme Kuros alitoa torati kwa nyumba ya Mungu iliyo Yerusalemu. Ruoth Kuros novolo chikuwa mkodi nyasaye man Jerusalem. Eigamo kuongo marlochne. Mfalme Kuros alitoa sheria kwa nyumba yake iliyo kuwa Yerusalemu kwa mwaka wake wa kwanza wa ushindi. Kwa chane ya? Akisema ya kwama. Ekalu no mondo chako gere kendo. Hiyo ikali ujengwe upa tena. Mondo bedu kama iti mwemisengini. Uwe mahali wa kufanya madhabihu. Kendo iti uye miwango. Na wanapeana mazaka ya kuchomwa. Borne inyaka bedu meta piradek. Urefu yake lazima iwe kimo ya 30. To lachne meta piradek bende. Na upana yake pia ni kimo 30. Onego bedu ya kiepe magukiti ya dek madongo. Inafaa iwe mepakana na mawe kubwa tatu. Molo orege kieo achieo marubao. Ambayo imepakana na mpaka ingine ya mbao. Migerego pesa ya ujenzi nao tubiro uo kumwano uo itatoka kwa mali ya mfalme tubende nyaka nuki kumoko duto mwaga dhahabu kwa doke mwaga fedha pia vitu zote za dhahabu na kifedha zurudisha miti yogeo ni nyasaye zinazo tumika kwa Mungu mane Nebukadnesa ugoro Babylon ambayo Nebukadnesa aliyetoa Babyloni nyaka nuki nute ikalu lazima zurudishwe zote kwa hekalu mane yo Jerusalem ya Yerusalemu mwando moro kamoro uketikare ili kila aina iwekwe mahali pake eo ni nyasaye kwa nyumba ya Mungu amiduo kitaboni hilo kamana nyasaye mangema apako nyingi manage teko apako nyingi manage launch ini nyasaye mawachunye nyime mawachine usingi manyaka chie uota kuwa ije ova nikachunga tukule doa makako la uotumawa ya rieko nako dengeo na muro dogo chie muro tingi nyingi malo ako yoro maja ya otie wa kesa kwa mwendo kwenye kuma kwenye ingi unidum kukilu waka mwa chini ingawa mingira jisi kumana kumi ingi ingeso kristo marorwa amen na uganda musu biyo echa kuro makawono kwa wale ambayo wamekuja kwa mkutano wa leo owete kone jimene kinyo dolo kinyo telo akina ndomo na kine mabinti na wakwani na wakufiongozi wote opakuru yesu marude gema wana yesu asipiwe yomose bile nyimiti wakurogane otika na ilo atika walio kuja kwenye umu kutane wa iwe mkono hivi chokulok mawantie ni en chokulok mabaya umu kutano tulipo ni mkutano mema kendo en chokulok makanga oikore mwendo mwukode nyasache ni mkutano ambayo mtu wakijiandaa anene na Mungu wake to okubia nono kata okubia kuchalo kikakano ubiro hata toka bure ama hata toka jinsi alivyo kuja chuto watokuwi njore mwendo ngatobie choko kaya toa ya kakano ubiro haistahili mtu waji kwenye mkutano na toke jinsi alivyo kuja kata waka kuro rachi ya moloyo kaka nene tia ama toke akiwa mbaya zaidi jinsi alivyo kuja kineka kine owi njore mwendo wadu uto waloso kaa kila uchao inastahili tuweke hatua in our spiritual growth kwa maisha yetu ya kiroho nyakote ni jogo madongo pile tuwe watu ambao wanakuwa kila siku nike nyasaye mwala mwa nyasaye mayemara dongo chumungu ambayo tunamabudu ni wakukua kina yesu wacho niye siche manawa dongo ni wakati yesu alikuwa anakuwa he grew in stature alikuwa kwa kiwango he grew in stature alikuwa kwenye kiwango he grew in wisdom alikuwa kwenye hekima and he got favor with men na alipata kibali kwa binadamu and favor with God na kibali kwa Mungu opaki yesu mwerengema wana yesu wasipiwe ingini favor na ema kamato yudo umejua kibali hiyo mtu wakipokea to hini mwende your kingdom mandate inakufana ufanya utakeleze ile shukumaku la ufanya kimora mwana manya leduo
kukichia. Hakuna chochote kinaweza kuzuia nyuma. Upako sana marune mema. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili kama ya wanaka. Jumapili tulipokuwa hapa, niwe huyo kumbarua manaandike. Tulinena kuhusu waraka ulioandikwa. Kioro nelio pa Texas weche moko. Wakitumia mfalme wa Texas maneno mengine. Kwa mjo Israel mudo manaondoka kendo. Kwa wana Israeli ambao walisalia wakarejea tena. Mudo geri kalu marinya sae mangema. Ili wacheke kalu ya Mungu aliye hai. Ebarua na weche manaandike. Kwa waraka wa manaandike aliandikwa. Manaandike ni kalu mkiki geri kendo. Waliandika hiyo kalu sitengwa tena. Nike kano geri kalu mwoti ya kitu. Chukama hiyo kalu ingejekwa imalizwe. Tona wache ni ya Texas bilo ruito teko na ya pinyumulu. Wangisema ya Texas ya ngeruza nguvu yake zote ziishe. Kendojo Israel kanajo juna wikibilo mene mateke. Na waleseeli ya mawa na juna watakuwa na vichwa gumu. Kato suru majitego loko kibigono. Ama usuru watu ya natawa wa ya watatoa. Omio weche mokano chopo na ya Texas. Maneno hayo yalipomfikia Texas. Embe no chako ni kubarua machielo. Hati hali na kilibarua nyengine. Kobo lo chika na yoku magendo mwone ya. Akitoa amri kwa wajenzi ya kwamba. Niti jimadini meno mwono chungu. Hilo kazi na endelea isimamishwa. Nane kakagero ikalu no chungu. Hidyo nivyo kujenzi wa ikalu isimama. Maki yeso ni anasara ya. Maneno isu wa sibi. Na mwono mea Texas ne chungu gino. Sababu gani ya Texas alisimamisa hilo. Barua no notingo historia. Barua ilibeba historia. Magetime magijo Israel. Ya matendo ya wana Israeli. Ikumanegi pimo cho. Vito wabayo alitenda za kale. Kata kakadidake dalo macho. Ama jizi wa isu wa kani za kale. Mwono kesi wale hukumiwa kwa kesi magoweje magavi machoni ya maneno yao ya kitabu upaki Yesu jana sana wale Yesu asifiwe maneno mio tiji nochu ile ilisababisha kazi simame kendo watch magero ikalu no na jeu neno ya uchezo wa ikalu leo kinyali binyime haiga endelea mbele upaka mimi na wengine wale Yesu asifiwe to sache maneno na timu wale tiwa ulikuwa unatendeka sae no chakoro jo nabi Mungu alituma nabii nejo magero ikalu kwa walikuwa wakijenga aliwaambia ya kwamba utika sare mota wacho Mwenyezi Mungu ndiye amesema mwana miudi kimegiti kilimwendelea mbele na kazi magero ikalu no ya ujenzi wa ikalu upaka mina rudengema wale Yesu asifiwe wayo na kafae mira tulipata kama fali yako ni mbaya ngato nyalo donje digo mtu anaweza kuhukumu nayo mwana kikidi nyime ili usiendelee mbele na wayo ndo katime ni gari chocho tulipata matendo yako ni mbaya kama ndiye ndio kumanyalo ama kuna wengi ndio wanaweza kainuka mwana changa sema ya kwamba baina da kumanya chode huyu mlika msherati huko winyo watiki Yesu hapa utembele Yesu paka mina rudengema Bwana Yesu asifiwe lakini chunye tumeokojo lakini roho yake haikuchoka haleluya haleluya profaidi kaka chalo fanya yako jinsi ndakuka nyalo milo soni kesi inafanya tengenezea kesi eh nyola katera ngau kwa familia malango leno nitire kaka rekodi chalo na jinsi rekodi ilivyo nitire weche manondike kuna maneno yalivyo somo ya kama mtoto akisema mucho pekala saboro fika darasa la 8 kato kalo machalo 8 hiyo amepita kiasi gani kato yuna max mange apate alama gani tokonyal proceed hawezi akaendelea nyaka ya high school na kwa shule ya upili nikijiduta my familia wote kutoka ile familia onge mose somo kule aliyesoma mucho pe secondary afuka chuo kikuu kuna file wacho ni kama file inasema onge na tamaa hakuna mtu yeyote fanya lo somo makalkani Jeremia moko anabatu mesigine Rafael kiwachudie Rafael yake yasema machoma na odonge kwengno waliokuwa kwenye ile ndio ni dalaka nane walichukua kwa fulani kanyonyo biere lila au ni maskini pekee emanyalo donge wanaweza kuwa kanyonyo mama lofa hayo yuko mbele maskini wote ambao maskini wote wanapatikana pale yuko rema na kanyo hakuna njia yoyote bora bora ambaye kuna mtu ambaye nalipia na tumoro atakayeweza mama mwenye uchungu na apate mali ndio huyu mwani kwa boma hilo mwenda lano na hilo ndilo jina tumao eni ana ndilo neno kata manewa ambalo nimeandikwa mwandiki kwenye faili yako faili mali sasa unapojaribu kuweka itebo kuepuka njia hiyo mwana miwe yordo bado unarekeshwa
jinaku mana hizi kwa jina hilo liliandikwa ndio ndiki kwenye faili hilo kwenye faili lakini tukagundua hata watu wenyewe ya kwamba kuna mtu nitie lengo to maya amepewa mamlaka amepewa mamlaka ya kuharibu chochote kwa maana tukiliandikwa nani yeye kwenye mkutano wete ni wasaloko maneno haya tumebadilisha historia mara dala historia ya baba yenu wakubichunge dala usimame kwa baba yenu tena and so we declare sasa tunaamrisha whatever was written chochote kilichoandikwa has been deleted sasa imefutiliwa whatever was recorded chochote kilichoandikwa in your old file na ile file yako has been deleted imefutiliwa in the name of Jesus sina leo back is over the name of Jesus Monday tumesema maneno yaliandikwa chemu mara chele kendo sikumbaje tena hiyo roho yote wanatuma ujumbe Meruth Darius mfalme Darius hiyo acho nini ya wanamwambia kwamba mondo mondo kitepe ili afanye tafiti kwa kitabu kuwechi Monday kwa maneno yaliandikwa e kitabu megera kwenye kitabu ile chengo choma nodi Babiloni walioenda Babiloni kanoni hiyo kitabu walipotazama kwenye kitabu mondo mangi Monday watafuta kilichoandikwa e weche mago ya Yerusalemu maneno ya Yerusalemu no hiyo dokao walipata ilikosa Yana kula media. Ebu mama duku. Hatusiku huko. Kama ndiko jeba wache ne. Ndika ya Mungu ile sasa. Na nyono yule scroll. Hapo ndio pale pata gombo. Hiyo ndio tasmoro. Alipata gombo jingine. Ndika wache moko. Hakina kile maneno mengine. Na ndika kijatelo. Ambayo ndiko na kiongozi. Milongo ni milongo ni kuros. Haya naitwa kuros. Kuros ndio ndiko ni ya. Kuros alina kile ya kuros. Ndiko na horo. Sasa limewatoma. Ndala Jerusalem. Kwenye mji wa Yerusalemu. Ndio mji ugerika. Ndio mkatenga hekalu. Sana uchopokaye. Fika hapo mondo ugeri kalu na ujenge ile hekalu nasemi urapi nimepewa kitio na kigeri kalu na ujenge hekalu nasemi uborne nimepewa kitio ene asechi ulacha nimepewa upana wake ndio kimane dai mane kuros sio ndio kitu kuros ondiko wache machia niandika jambo jingine na hiyo ni pinyi media hiyo ilipata kana vitu vingi mondo wacho kawe na kitu nasema leo ngendo mari kalu na ujenge hekalu mesa mesa mando jiu vipimo basi nipewa ndongo molao ilikuwa kubwa sana Samet mokuongo ukipima ya kwanza watu mane Solomon ogera mane Solomon alijenga baki hizo mbegema Yesu asifiwe kalu mane Solomon ogera Solomon alijenga tena moloyo ukiwa ndogo kime kalu mane joku modo kalu waje salimu ogera mara yenda kutenda kama anamwambia mana neti mara ndio alijenga wachi no diki agai ndio imeandikwa hapo hiyo matino chini ndio tisa mie kalu mara hiyo kalu ya pili hiyo bado kidogo moloyo na ukufu zaidi kalu mano kuongo Ikalu mara hiyo ya pili hiyo bado kitako mbali na nguvu zaidi ikalu mano kwa ile kwanza and so the measurements sasa vipini yakabende madongo zile kubwa hayo mane hotel sinde sana hacho na mosi sasa mbili marafiki hatima ni tiere kale yuko hapo huko ndio kimasa wachi jalisi alisema ndala kamia na mtu na mtu huko ndio kimasa wachi jalisi kilichosema familia kamia na familia na mtu huko ndio kimani wetu kine manejazi mtu adui oa malukatie kilivika kumaliza ndio kimane wewe jalisi ulichopoteza manejazi mtu adui oa malukatie kilivika kumaliza ndio unaenda yubu hebu naona yubu kimane wewe mtu ulipoteza manejazi wa mama tunajaribika ndio miondo kile ile mnatesha leo kodo kile mara wewe tasema pega imani usawi yetu ulipoteza ndio wakati mangeni aliyojisema moyo wa manosela sasa Chona mwenye tesa mbibi wata Kanya sayo ama Halo kiluka Mwondo miore stone Yoko mweko jwa Mwondo osede okopi Halilu lichene Okoduke kama emiki Hale tesa bali Okawe kosude gire Hale tesa mbele Hata usie peni Hata marafiki zoko Choku mane odongo Mwondo miyoko leo Samori neno ni Hale nuna oreku Eri ise yomi Mwondo mekupita Joma donyu olu Mwondo saliwa nawe Mwose ni mbelo kali Hale tabeli waka kupita Wea wajini Hata nikuambia yokomo Nikali nike chamo Siku ama Mwondo miyotieki Mwondo miyotieki Kili wakumalize Nangasacho ama Mwondo miyotieki Mwondo miyotieki Kili wakurejeshe Hibiro kalo joo Mwondo pita hao Mwondo ose yombi Mwondo tushiri And so I declare Kasa na abrisho And God has made a decision Mwondo kiweka abri Presto anyone Kulejeshe anyone
shall never put you in the same situation where you were before. Let me care for you. So we declare, when he comes back, he will take you forward. Back is a living name. Back is a genocide. Okangeki machinye wacho juu ya yako inanena nini Biko mali nyasaye wacho Nika la mungu nasema Esamaruti nyasaye Wakati mwenye semungu No uyo gikuros Alenene na kuros Mondogeri kaluken Atenge kalu tena Wachi maduomo kuom Chabo kuu ya kwa Makura setie kawacho Mbale matamatisa nkisa Ikalu nuneduo Ikalu hile ilikuwa kuwa Molo mandogeri motel Kushina hile ilitenge wa wali Mano wachi number one Hilo ni chamba la kwa Issue number two Ya pili Wachi mananiye ikalu Chamba lumino ikalu Nekuroso leramea Kuroso alielese ya kwa Mora chochote upakizo nyamasara na Yesu asifiwe wale ngato ya upacha kabisa funga mawazi mora kila kitu silver na gold manene mukarimesa manene mukarimesa yako ikalu asitoke kwa must be returned lazima urudishwe upakizo kutengeneza Yesu asifiwe silver na gold wale silver na gold manene asifiwe ya dole manene mukarimesa manene mukarimesa mogole ikalu asitoke kwa yako duwasi urudishwe upakizo Yesu asifiwe kimora mora Kitabu mariki
Kitabu ndiko
tete ni somo. Mwaro mana yeso. Mwarobe mana yosomo. Jima tete na niwala bisomo. Mwaro mana yeso. Mwarobe mana yosomo. Jima tete ni nyitindo. Somo mwanyo nyitindo. You are the disciple. Yesu mana yosomo. Komande mana yosomo. Oge ngata ngata. Akiwa kema piyewe. Choche bendore. Oge ngata yosomo. Yes, oh, yes.
Yes,
Yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes